chanzo cha kubwa kwa mwanadamu ilikuwa kumheshimu na kumtii Mungu. Chanzo cha mwanadamu kubwa ilikuwa kumheshimu na kumtii kinzana na ya Mungu. Alienda dhambi kashuka, dhanganyifu mwovu shetani na fundisho mibadala ya kinzana na ya Mungu. Familia yake walitembelewa na malaika wa Mungu. Ujumbe toka juu ya sheria, Sodoma itachomwa. Hakuna kitu kibaya kama kwenye jehanamu. Na mawazo ya mbingu akilini mwako, hakuna jambo la huzuni jehanamu. Na mawazo ya mbingu akilini mwako, hakuna kitu kibaya kama kwenye jehanamu. Na mawazo ya mbingu akilini mwako, hakuna jambo la huzuni kama kwenye jehanamu. Sodoma, Bilutu alikuwa pale na alisikia habari hiyo. Lakini kwa mapuza yake aliyatamani ya Sodoma, aliangamia. Umekuwa kanisani pandwa miaka nenda miaka rudi, ibada zote unahudhuria tena kwa wakati wahitajika. Funguza Biblia wote mazi ponchani mwa vidole, ila itakuwa huzuni kwenda jehanamu na mawazo ya mbingu. Wafurahi, umeyakidhi mahitaji yao. Walopungukiwa wakusifu, umewahudumia vilivyo. Na kusihisi afanye haya na hatima yako iwe jehanamu. Hakuna kitu kibaya kama kwenye jehanamu. Hakuna jambo la huzuni
kibali.